Ala, kumbo kwa area? Kama length times width. How ni yakina nani? Tumeniuliza kama ni kwa area. Formula area ni gani kwani? Inalipe ni area gani natafuta. Kama ni area kama Kawangware, formula yake ni number 46. Enyei generation ya Sosion, sioni kisaidika sana na historia strike kila saa. Yani hesabu ya lower primary, graduate mzima, wanyalgunga polytechnic, haezi fanya. Enyei mwalimu ni mtu wa maana sana. Aya basi. Ni story gani umekuwa kineza imta? Nimekuwa tu nikistruggle kinyelton Mandela. Lakini tutatoboa tu. Bro ya usirudi kuniacha venye uliniacha last time. Kustruggle siyo. Unajua venye maisha imekuwa ngumu mpaka inabaki imesokiwa kwa maji. Hiyo story nimeisikia sana. Lakini hiyo yako ni opposite. Story gani? Nasikia siku hizi umekuwa sponsor mbaya. Ati sponsor? Nasikia umejaa pesa ile kuruka. Mpaka karibu ulikuwa karibu kulipa walimu. Nani amesema? Ule mwanaume ulikuwa na support mtaani ni nani? Ati wanaume? Bro mi wanaume nishai support ni Gor Mahia peke yake. Hao wengine mimi sijui. Cause chitiania kona sura madhe, lakini jue ni mwanaume. Na najua mpaka mlikuwa mnaishi kwake. Jitote? No, ongea. La Empress. Habari leo? Ni kama tu ya jana. Kwani ya jana ilikuwaje? Yes, kusumbue tspixi. Unasemaje? Ah, mi sina msemo. Niko tu in dilemmas. Dilemma gani? Aki comrades. Vitu zingine kusema mbele ya msichana si ni aibu. Lakini afadhali aibu kuliko shite anytime. Itabidi mwanaume jitetee. Haki ningekuwa naishi na Matilda, singekuwa napitia hizi shida zote napitia saa hii. Shida gani sasa? Imagine nilikuwa napika ugali. Kafika kwa tuya mboga, stove ikaanza tu kuwasha taa. Inawasha taa ya nini? Nasikia wale watu wako na magari. Sasa leo mafuta inaisha na semangi imewasha taa. Ooh. So in short stove yako imeisha mafuta. Eh, in a nutshell you're very correct. Na sisi kuishi pamoja itasaidiaje stove yako isiishe mafuta? Asivule wewe ni mhot, sasa ile stove imeisha mafuta naweka tu sufuria mboga kwa mgongo na tunakaranga. Hiyo compliment yako imecheza ndani ya ujinga, sijui ni blush ama ni kasirike. Usikasirike, saidia kiumbe cha Mungu. Unataka nini exactly? Kwa naulizia kama unaweza nisaidia jiko, nipike hiyo, nifanyie tu diligence kidogo kwa hiyo mboga. Mimi na wewe tusindikize ni ugali. Tipixi unajaribu kunikatia na ugali sukuma. Umesikia mimi nituru ama? Hapana, ni desperate times zake. Haya, nikuulize. Mhm. Ushasikia kuhusu Grandpa Records? Mhm. Hiyo nimesikia. Kwanza mama ya visita na mamangu wanatoka kijiji moja. Alafu huyu jamaa wa grandpa ni babu ya deskmate wangu wa primary. Nice. Fanya hivi. Waombe moto upikie hiyo chakula yako. Sinasikia hiyo moto ilishazimika. Ulisikia ita wazima moto. Basi itabidi umetafuta nameless ama the console. Nasikia hiyo ndo moto wako tia mbali siku hizi. Oh, so kwa kifupi hapa saidiki. Itakuwa ngori by the way. Nasikia nimeuma na kichwa, nasikia nataka kupumzisha akili. Aidhuru. Ambia akili yako rest in peace. Guy, Jogona. Huh? Imagine to my view. Ah, she's from Guamachi, doing a job. I'm from Gafogazo Cartins. Saka, me, Bakira Kito, Tabaksha Jacati. Umebu kuta na mabati. Ebu imagine. Najua nani wamefanya hivi. Nani? Tuwezi mekwe ni hawa tu wa Kidero. Wanaibaga kila kitu, alafu wanapada nyasi. Sunaona? Aki, aki nasikia kichwa guchi wa mzito. Ukona bahati ya ina kitu. Wade nasikia jaa hivi. Aki nasikia mwiri yagu yote iko empty. Sutaki mwiri ya breakfast. Sawa. Unatafuta nini, sweetie? Kifugue mrago. Nabuwa garia chini ya kitada. Na mbona haa kuhiba kitada? Si kwa sababu tulikuwa tumeirania. Ah, umegogwa. Kwa nini unajaka? Jugona, sisi ni wajiga. Kona? Wezi warivuja mrago. So of course mrago imefuguriwa. Sifugue tu. Aki, hawezi ni kama amenibia giri. Inaonekana. Wacha nifanye hivi, niende na ufuge mrago na Dani, sawa? Na sijaribu kufugulia mtu. Basi.
Ala, ex-girlfriend. Bwana asifiwe. Sina bwana. Ala, pia Yesu. Silifira ni mimi peke yangu. Masukuma nza nini? Nilikuwa nimetoka hunting and gathering kidogo. Nikaona bala kurarui mapochopocho peke yangu, wacha nikuje kutulia hapa. Yaani wanaume wengine wakipelekea mademu wao pizza. Wewe kitu maana unaweza niletea ni ugali kwa paper bag? Hey, kwani ulitaka nibebe kwa suitcase? Pala sio si demu yangu. Tulikuwa tushawachana kitambo. So, juu tuliwachana, mimi unaona ni kama wale mademu nakunywa nao huko Busaa Kongo. Mama ko. Pia unajua Kongo? Naona umetembea Kawangware kweli kweli. Unataka nini? Ah, nimekuja kuomba gas niandae hizi tusukuma kidogo. Juu kidogo mafuta imenishia kwa stove. Enyewe Mungu alinifungua macho nikakutoka mapema mapema. Kwa nini? Kama unashindwa ku maintain stove. Uyu diva from Kanyonyo ndo utawezana? Wewe sababu yako ilikuwa rahisi ni vile ulianza tu ku roll na senior citizen. Au ni akina nani? Ni wazee ama umesahau? Naona hizi sukuma ukikaranga najua. Huyu ile reta na catch my feelings squeeze. Itapidi amepatiwa namba Harambee Stars kama goalkeeper. Unampiga na kwa kweli kidogo ana react kama ile paka inachomeka mkia. Kwa mpole mami. Shinda hapo. Bro, sasa hizi ni story gani unaleta? Wewe ndio umejitakia. Si ulisema uwezi shibila majamaa kwa life yako. Sasa shitini mwanaume mwenye unaweza kana hela kama mbili. But ulikuwa unalala kwake? Uongo. Mimi nilikuwa nashikwa kina Michi. Ala? Hadi Michi? Inaka trafiki ya majamaa kwa life yako ni deadly kuliko ile trafiki ya jogoro time ya rashawa. Brio, ulileta miezi ngapi? Mbili. Ujui naishi wapi? Ujui nakula nina nitu wako nimebeba? I think nimepata idea. Kama idea yako ni ya kinashiti, umekosea sana. Hii mimba yako, iko na story. Story gani? Sijui. Lakini nitajua tu. Na kuna mtu ataumia mahali. Brio, jumeamua kufungua muhadhara, wacha hata mimi nifungue. Fungua? Ile mbenye turuwa konayo ni yako? Ati nini? Umesikia kile limeuliza ni yako? Bro, ingini duwa duwa nyuri? Ati nyathini tuwuti nyathini jambibere osikolo nyathini? Iwuti mrinade?